Sijajua uliyesimama unapita katikati ya maumivu ya namna gani kwenye maisha yako. Sijui wewe unayenitazama ukiwa nyumbani kwako unapita katikati ya hofu ya namna gani. Yawezekana hofu ni watoto wako. Unapoona watoto wako wamepoteza mwelekeo, inakutia hofu moyoni. Umetafuta kazi muda mrefu, haujapata kazi, na mbele yako una majukumu mengi, inakutia hofu moyoni mwako. Yawezekana umeolewa, upo katika ndoa au umeoa, lakini ukweli ni kwamba ndoa yako inakutia hofu. Upo katikati ya dimbwi la hofu. Watu wanakucheka, watu wanakudharau, watu leo wamekuona wewe sio lolote, sio chochote. Yawezekana wewe ni kiongozi wa kanisa, washiriki uliojitoa kuwatumikia ndio wamegeuka leo kuwa mwiba mkali wa maisha yako. Hofu imekujaa. Nataka nikwambie leo, geuza hofu yako kuwa baraka yako. Ruhusu kumtafakari Mungu masaa haya, ya kwamba dhambi zako hata si nusu, unaenda kuziweka msalabani, na inakuwa ni salama rohoni mwako. Karibu. Hata kama umepata hasara kiasi gani kwenye biashara, usikubali hofu ikutawale. Kuwa na moyo mkuu. Hata kama umetafuta mtaji wa biashara hujapata huo mtaji, usikubali hofu ikutawale. Kuwa na moyo mkuu. Mungu anamwambia Joshua, kuwa hodari, kuwa hodari, usiogope, niko pamoja na wewe. Mungu wa Joshua ndiye Mungu wako pia. Yeye ni yule yule jana, leo na hata milele. Haijalishi umefeli kiasi gani, jipe moyo ya kwamba mwaka huu unaenda kufaulu. It is well, it is well.
With my soul, with my soul, it is well. Funika macho yako tuombe. Weka mkono kwenye moyo wako kama una hofu fulani. Wakati piano ikiendelea, weka mkono kwenye moyo wako. Tumia dakika chache kumshirikisha Mungu hofu ulionayo. Tumia dakika chache kumshirikisha Mungu hofu ulionayo. Sijajua ni hofu ipi unayoipitia. Sijui ni hofu gani, which kind of fear do you have? Yuko Mungu anayeweza. Omba. Mwambie Mungu shida zako. Ndiyo pale ofisini wanakunyanyasa. Kuna cheo ulitamani ukipate lakini mpaka leo hujakipata. Hofu imekutawala. Mwambie Mungu. Mwambie Mungu. Mwambie Mungu. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, watoto wako wenye hofu wameweka mikono kwenye mioyo yao. Ninachoomba Baba, mikono hiyo ikabadilike sasa, ukawe ni mkono wako. Sijajua wanapita katikati ya hofu ya namna gani. Sijui wanapita katikati ya mateso ya namna gani. Mimi magoti sielewi ni shida ipi inamtesa mtoto wako. Ila kwa sababu anashiriki maombi haya, na kuomba Baba usikie kuomba kwake. Anapotoka ndani ya kanisa lako, atoke akiwa uhuru. Atoke hofu zikiwa zimeondoka. Kama alikuwa na hofu ya magonjwa na kifo kikatawala akili zake, ninaomba nguvu inayoponya, ile nguvu inayoponya ikamfikie sasa. Ikamfikie sasa. Na kila aina ya magonjwa, Yesu ukayaondoe wewe mwenyewe. Kama alikuwa na hofu ya uchumi, madeni yamemtawala, biashara zimesimama, mambo yake yote yamekwama, hofu imemjaa, majukumu yako mbele yake, wewe Mungu ambaye ulipasua bahari ya Shamu, unayetengeneza njia hata jangwani, ingilia kati changamoto za uchumi za mtoto wako. Mpe kazi asiyekuwa na kazi. Mpe biashara asiyekuwa na biashara. Mpe ndoa asiyekuwa na ndoa. Tengeneza amani katika moyo uliopoteza amani. Baba, tenda miujiza. Kuna watu wana kansa, moto unaoponya na kuunguza, ukaunguze magonjwa yote ya kansa. Kuna watu wana HIV. Yesu ambaye una uwezo wa kuponya,
waponye watoto wako. Kuna watu wana magonjwa ya kisukari. Baba, waponye magonjwa ya kisukari na magonjwa mengine yote ambayo majina yake hatuwezi kuyataja tukayamaliza. Wasaidie wanafunzi Baba. Kuna wazazi wana hofu na watoto wao. Anaviona mtoto wake akinywa pombe, mama anakuwa na hofu na maisha ya mtoto. Ana hofu kubwa. Naomba Baba ukamguse mtoto huyo popote pale alipo. Tenda miujiza sasa. Na kama kuna mtu kati yetu ambaye alikuwa hajawahi kukuona ukitenda maajabu, kwa ombi hili Baba, tenda maajabu. Pitisha uwezo wako. Uwezo wa Mungu unapita kwako sasa. Nguvu ya Mungu inapita kwako. Inaingia kwenye biashara yako. Nguvu ya Mungu inaenda ofisini kwako. Nguvu ya Mungu inaenda nyumbani kwako. Nguvu ya Mungu inakufikia. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Tulete tena baadaye. Tusikie sauti yako. Mbariki mchungaji Nyangibo. Mbariki mzee Joshua Marwa. Bariki wazee wote wa kanisa. Bariki wake zao na watoto wao. Bariki washiriki na wageni waliotufikia na wanaotutazama kwa njia za televisheni. Baba, nao pia ukawatendee baraka. Ndivyo tunavyokuomba kwa imani, kupitia kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu atubariki sana.